kule nyumbani? Mtu kama mimi ni mtu wa kuchezea? Mtu akitaka ngumi tunaweza kupigana ngumi. Mimi sijakuja kuchukua bibi yako. Kwenda kabisa. Mheshimiwa, mimi sitaki kujiaibisha mbele ya mtoto wa Jaramogi. Na sitaki kujiaibisha mbele ya mama Mata. Na sitaki kujiaibisha mbele ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na sitaki kujiaibisha mbele ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mimi ni simba vile mnaona hivi. Na mimi siwezi kukalia kwa kichwa na takataka. Mnaelewa mwelewi? Mimi niliposimama kura, mimi niliposimama kura nilitembea kidete. Mimi nimekuja Azimio kusaidia mzee Raila Amolo Odinga kama mwenyekiti wa Roots Party. Mimi ni principal, mnasikia msikii? Katika mesa hii kuna Raila president na principal namba moja, kweli rongo? Kunaye Kalonzo Wiper kama principal namba ngapi? Kunaye Eugene Wamalwa na kunao bwana Kereini. Na mimi ni principal, siwezi ku mnadhani niseme? Nitawacha hiyo, si ndio? Na mimi nataka kuambia hivi. Mimi nimekuja kwa Mheshimiwa Raila because nimeona mbele. Mimi nimekuja kusoma discipline ya mzee. Mimi nimekuja kwa shule ya mzee. Na sitaruhusu. Sitaruhusu ndugu yoyote. Semeni ndugu, sitaruhusu ndugu yoyote. Sitaruhusu ndugu yoyote kukuja kukaa kwa kichwa yangu. Hawawezi. Na Mheshimiwa Baraza, Mheshimiwa Baraza, wewe ndio governor tunajua hapa. Ninajua unapewa mambo mingi hapa. Kuna watu wanakupinga hapa, wengine wanataka kurudisha magari ya county, wengine wana plot utolewe usubuhi. Mimi nitasimama na wewe na lazima niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Nikiendelea, ningependa tena kumuomba Mheshimiwa Baraza ya kwamba Kakamega Forest iko na nyoka. Na KWS, Kenya Wildlife Society, iko na leseni. Watu wakilia mambo ya